kukubali ekitaini ingesewa hapa manzi unatama na wanyo hapa manzi maraba na bulletin oja bulletin kaisizami sanfo sokolos mana ne kaka mjimu kamu mjisure mso mjwa siti ne kaka mjisiti mso mjwa zaidani ne kaka mjimu mjizaidani mso mjwa badru zaman. Marahaba. Marahaba wa tukufu. Midi usito afa ya marahaba. Midi usito afa hakika ni Bwana nani uda. Marahaba wa tukufu. Risambira vanu wamba. Na unalisiti wamba. Ndengu de Udrao Pamanzi Evanu Nikoli Pamanzi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Dimbani Ndengu Kolegi Ezenantene Ndengu Lise Pamanzi Ndengu Ajipe Mbani Ndengu Gymnas Mbani Ndengu Nazadu Garaha Et quand on commerce Kafoto alitukafanya wakajufanya asharmi ya tafadhali baraba tukufu usimia matoka wengi tena raha zaisaidia tukira za mdemu alafu simiani raimanite fatia zaisine makadiga tu zikia leshime regelete stongo nami sitarbisa fugotu baba tu muhammad asongu azarbe bulletin je crois. Une photo avec Donna Aïcha. Une اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد